Rada, mbona ude mashiki simu zangu? Ama inaweza kuwa mini block, nimefanya nini mbaya? Cha niambie ukumba mpigie nione. Nani sasa ananipigia simu? Mimi hajuna tisa game siku anyomba pesa juu mimi sina. Halo? Yo, halo Okumba. Cheki si unipigia akinyi uone. Nampiga amefanya. Shingo yazini umpigie simu. Juu sisi tunaongea na ukitoki wewe si umpigie. Ashiki simu zangu na sijui mbona. Ah, kumbe si ungeanza ukisema hivyo hadi ndo ametoka hapa saina mbabazi wake. Wakienda wapi? Umesikia nikaa amempeleka kinyozi. Ati kinyozi? Na tumini mwanako na Kiara nikaa ameenda kunyolewa tumbo ama hadi masikio mimi. Yaani unamaanisha akinyi anacheza na mbabazi? Sasa kama una pesa. Ati sina pesa? Bro, unajua juzi nimemnunulia viatu mpya. Hizo slippers mpya nilimwona nazo na wewe ulinunua. Imagine. Guy, na huyo mbaba ndo nimeona amevaa na sema tunamfinya. Guy, mimi nikipata hizo vidole zina kawaya za stima ndani ya hizo slippers ndazikata kata. Hey, sikieni huyu wako jo mwambie jamaa na kama amemeza mbuzi mzima peke yake. Oh, kwa nini kimtu kinono? Hey, unauliza huyu akikukalia kasi kukufa unaongezewa pressure. Ana bahati na kuja na sindano hapo ndamdunga atoboke. Wewe ni sawa, good luck. Wewe fanya hivi waki rudi niambie. Ai wewe kuja uongoje mimi sifanyi hiyo kazi. Sawa, kidogo tu ninaepanga nikuje. Haya ni sawa basi. Unamhurumia hata pigwedi amenze shingo. Anyways, kila mtu na maisha yake.